Naibu kamishna wa Isiolo Julius Mahiu ameomba ushirikiano wa wananchi na vitengo vya usalama ili kupambana na janga la usafirishaji na utumiaji wa miandarati. Mahiu aliyekuwa akizungumza kwenye kikao cha washikadau wa madhehebu tofauti ya kaunti ya Isiolo aliomba wakazi wa wakitoa habari kwa vitengo hivyo. Alisema kuwa utumizi wa miandarati umeongezeka sana kati ya vijana katika kaunti ya Isiolo. As another part, lazima sisi wote tusaidiane. We want the members of the public to volunteer information to us that can lead to the arrest of those culprits. Wale wanaleta miandarati kwa watoto wetu kuwaona wanaruka akili. Let us not look at these things na kusema sijui ango wangu mtoto wangu is involved in this, so I'm not telling the government. Huyo mtoto wako under the influence of hiyo bangi hata anaweza kukuibia ama hata kukuua kwa sababu alisa vizuri. Aidha, Mahiu aliomba wazazi wawe wakijua mienendo ya watoto wao, ambapo alisema kuwa miandarati aina ya bangi inayotoka upande wa nchi Ethiopia imeongezeka sana upande wa Isiolo. Serikali imefanya juhudi kushika banki nyingi sana. Banki ilikuwa inatoka sehemu ya upande hii down Kenya, lakini bangi nyingi siku hizi inatoka sehemu za Ethiopia. Na hiyo wale watu tumewaoji wametuambia hiyo ndio iko na nguvu zaidi kuliko nyingine. That bank worth 3.6 million ilikuwa kwa magunia imewekwa kwa pikipiki. So tulipewa tipo by the members of the public. Let us not produce the next generation zombies, watu ambao wajielewi. And let us tell them, wacha tuambie tusiwaogope, let us tell them. Alafu hao watu wafanye kazi, wanapata wapi pesa ya kusaidia addiction? Wanapata wapi? And they are not working, wanapata wapi? Wanaiba, ni walifu, na wakati mwingine wanakuambia baba mama nipatie hii pesa. Hata watoto wengine ambao wako kwa shule, wanakuambia mwalimu amesema tunahitaji hii na hii. Pigia simu mwalimu. Naye Ahmed Seth ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya madhehebu mbalimbali ya Isiolo alisema kuwa viongozi wa kidini wanafaa kushirikiana ili kudhibiti au kumaliza utumizi wa miandarati kati ya vijana katika kaunti ya Isiolo. Katika mstari wa mbele kuhakikisha tunapeana mwelekeo kwa vijana hasa ambao ni wengi katika population yetu ya Isiolo. Asilimia 60 nasikia ni vijana. Kwa hivyo tuko kwa mwelekeo pia kuhakikisha ya kwamba kuna amani na uwiano kati ya wananchi hawa, kati ya dini zote. Hiyo ndio responsibility ya viongozi wa kidini ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu kuongoza. Na hii si mkutano ya kwanza kama interfaith tumekaa, tumekuwa na misururu ya mikutano na madhumuni ilikuwa ni kuunganisha watu waishi kwa amani. Wamekumbwa na mambo ya mihadarati, vijana wamekumbwa na mambo ya fujo iliyokithiri, violent extremism, na vijana wamekumbwa na mambo mengi kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo inachangia hiyo. Lakini ni watoto wetu, tumeamua tutawapa mwelekeo. Wazee hapa vijijini wataenda watakaa nyumba kwa nyumba, wale nyumba 10 watakaa nyumba kwa nyumba, watambue watoto wao, wakalishe hao, wapatie mwelekeo. Na tumesema bwana, hata wale ambao wanatuuzia mihadarati wako katikati yetu, lazima tuwatambue. George Kobia, Meru TV, Isiolo.